الله العلي العظيم وبلغ رسول النبي الكريم ونحن على ما قال ربنا وسيدنا ورازقنا وباعثنا ونصرنا ومن إليه مصيرنا وإن من علينا من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم تبنا إليك وندبنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وذهب أحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا شاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر برحمتك إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان لا يأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان لا يأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. صدق الله العظيم. Aya ya leo tutaanza na aya ya 24 na imeshikana na 25. Tajaribu kuweza kuzishika aya mbili, na sababu ya kushika aya mbili tatu ni kufanya kwa sababu yale mafundisho yaliyoko kwenye aya moja ni muhimu na ni mengi. Kwa hivyo hatuwezi kueleza aya 5, 6, 10. Tunaweza kuzipitia tu, lakini itakuwa kama Waswahili ukwambia ni kupiga mteo. Lengo kupiga mteo ni kuchemsha kwa maji. Ile chakula lazima baada ya kupika utie na mabizari, utie na chumvi, utie na hiki, utie na hiki, ngao uweze kukila kile chakula. Yale mafundisho ndio muhimu. Tumesoma nini na tumepata faida gani kwenye ile darasa ya leo? Ndio mara nyingi hufanya aya mbili, aya 3. Maneno ya Mwenyezi Mungu ni bahar la sahila la, ni bahari, hakuna mwenye kuingia kwenye bahari hiyo. Kitu kimoja kina maana mengi sana. Sasa hapa Mwenyezi Mungu amalizia kutuelezea hali ya Mayahudi na Manasara, wale viongozi wao, concept, yale mafahimu. Wajua mafahimu kitu kikubwa sana. Mafahimu ni kufahamu
ukifahamu jongo, matokeo huwa ni jongo. Kama tulivyotangulia kusema, mzungu amuona mtu yoyote si msafi, kwa sababu usafi wake yeye ni kufuta kwa karatasi. Aona yoyote ambaye hafuti kwa karatasi, yeye ni mchafu. Afuta kwa karatasi, kisha auosha ule mkono ulioshika ile karatasi, akaata pale palipotoka na choo chake. Akwambia wewe ambao kwamba wapeleka mkono pale palipotoka choo, ukasafisha pale, kisha ukasafisha na mkono wako, akwambia wewe ni mchafu. Sasa ile mafahimu ya usafi ni kitu gani? Au atamuona mtu ana maziwa wazi. Katika baadhi ya mila za Kiafrika kuna wanawake hutembea maziwa wazi. Baniani atamuona yule ni mshenzi kwa kuwatembea wazi. Yeye hata kiuno wazi haoni, kwa kuwa kiuno ni tupu vile vile. Akiata kiuno wazi, amuita yule ambaye kwamba hata maziwa wazi kwamba hakustarabika, alostarabika ni yeye. Kwa hivyo ni concept. Ukifahamu makosa, utaielewa makosa. Na dini ni viongozi, na hapa ndio hatari iliyoko kwa Uislamu. Kwa sababu wewe ukiwa kiongozi, ufanyalo watu wakuona ndio Uislamu. Kwa hivyo una jukumu ya kuwa wewe uwe ambassador mzuri, uli usipotolewe ule Uislamu. Kwenye aya hii Mwenyezi Mungu atuambia inna kathiran. Mwenyezi Mungu hajasema ni wote. Huwezi kugeneralize. Kuna wengine si wao. Inna kathiran min al-ahbari war-ruhban, lakini wengi wao. Mwenyezi Mungu aya hii imeteremka kutoka lauhi mahfudh kabla hajaumbwa binadamu. Mwenyezi Mungu awajua watu wote, akawaeleza, akatueleza sisi kabla hawajaja hawa watu. Humu mwetu kulikuwa hakuna. Ukristo umekuja miaka 200, miaka 300 iliyopita tu hapa. Watu wote walikuwa na Waislamu au walikuwa hawana dini, lakini hakuna Mkristo. Kenya Mkristo imekuja wakati wa British East Africa. Mreno alipokuja pia alishindwa kuutia Ukristo, kwa hakuna Ukristo. Akaja na msalaba, watu wakamfukuza mbio na msalaba wake. Alipokuja Muingereza, akaja Rebman na Speke, wakaja wakautia Ukristo, wakenda Rabai na Ribe, wakajenga na Taita, wakajenga makanisa na Zanzibar. Wakati ule ni juzi, kitarihi yaitwa juzi.
18 something. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuambia kimbele hawa watu wako vipi, aambiwa mtume wako vipi. Wale uko pale walikuwa wakiyafanya yale. Inna kathiran min al-ahbari, wale mapadhiri, mabishop, makisisina, kazi yao la yakuluna amwala nas bil batil, wala mali ya watu kwa njia ya batil. Kanisa limejengwa kinamna hiyo. Hata nanu huyu Ahmed Didat aliwahi kutoa kaseti na akawa challenge, akasema Vatican Christianity is a house of cards. Karata tu, pata potea, kama karata 3 zile za kuteza kamari. Imejengwa kinamna hiyo. Na ikaja tarikhi baada yake, wakaingia dola za Kiislamu, wakawapiga na wakaleta utawala wao, na ulikuwa ni utawala wa nchi, Roman Empire asli yake ni hilo. It was an empire. Lakini empire yote ya Kiislamu, it was not based on that. Uislamu ikawa ni lazima watu watoe jizya, tax. Wale wasokuwa Waislamu watoe taxi ili walindwe. Tena si lazima, ikiwa mtu hawezi hatoi. Na pia vile vile anapata haki yake. Ukiingia shida, maradhi, chakula, wanaangaliwa na ile state. Na ulipoingia huku Uislamu ila mahali, ikiwa wakawa watu wangiliana, integration. Hakuna masala ya kuwatoza watu la waja misikitini, bali tu Waislamu waambiwa wasaidiane. Yule mnyonge asaidiwe, yule alosilimu asaidiwe, apewe na zaka. Kwa sababu katika watu wa kupewa zaka, mmoja, inna sadaqatu lilfuqara'i, kupewa mafukara, wal masakin, na maskini, wal amilina alaiha, na wale watu wenye kukusanya wao pia hulipwa mshahara, na mshahara wao watoka katika zile zaka. Wal muallafati qulubuhum, na wale walioingia kwenye Uislamu. Si kwamba mtu ameingia kwenye Uislamu kuna fee, hakuna fee. Wal muallafati qulubuhum wa fi riqabi, na watu kulipwa ili wawe huru kama alikuwa watumwa. Wa fi sabilillahi, katika projects za Mwenyezi Mungu hakuna ati watu watoe sadaka ya kanisa ili kanisa ifanye mambo yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam amejenga msikiti, alitoa pesa yeye.
alisema kiwanda hiki ncha 8, akampa ncha mayatima 2. Akamwambia Rasulullah, kuna neno mwate ngoto ambaye nitakujenga msikiti. Asema hapana, lazima ninunue. Usigrab kitu, usipokonye kisha ukajenga msikiti. Kama wewe umekwenda ukaiba nguo ya mtu kisha ukaenda ukaswalia ile nguo, haifai. Waislamu nataka kitu, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Mwenyezi Mungu ni mzuri na apenda zizuri. Nyumba yake wewe wataka kumrusha mtu kiwanda kisha wajenga msikiti? Nunua chako safi, mali yako utoe, kisha ndio ujenge kile kitu. Mtume alijenga yeye mwenyewe senti zake, kisha watu wakajenga pamoja na Mtume. Maansari na muhajirina wakawa hujenga pamoja na Mtume. Yuko kwenye kazi ya kujenga, hakukaa akaangalia watu wajenga, la. Hii ndio Uislamu. Economic theory ya Uislamu ni kwamba watu wawe kitu kimoja katika kutoa. Na katika Uislamu kuna masala ya kutoa zaidi kuliko kupokea. Utaona Qur'ani nzima ni kutoa. Wama anfaqtum min nafaqatin au nadhartum min nadhrin, au kutoa, mwenye kutoa kila kitu kutoa, hakuna kupokea. Lakini sisi katika dictionary yetu kupokea tu ni one way traffic. Hata kufungua muadhini hatuwezi kujipoka tukanunua kitu tukaita msikitini ukafungua na wenzako, wewe wataka kupandia tu. Ukenda makanisani huwezi kukuta watu maskini ati wasaidiwa. Hakuna msaada huo. Inna kathiran min al-ahbari war-ruhbani la yakuluna amwala an-nas, watakula mali ya watu bil batil. Limejengwa ni siasa tupu na uchumi wenda kiwao. Kenya Catholics wana hospitali nyingi sana, mpaka imewatishia serikali. Serikali ilitoa bima ya NHIF, watu wote wakati wa NHIF zile zenda serikalini. Sasa serikali wajua hula kwa mikono minne, zikaliwa zile senti, kukazuliwa kitu kingine kilichoitwa SHA. Sisi tunajua SHA la mnazi, lakini hili kwa si SHA la mnazi. Zile pesa za NHIF zikawa zitakwenda pale kwenye SHA. Service SHA yatoa immediately. Umekwenda hospitali wewe, umemwona daktari, amekupima hivi, utajaza fomu, utatiwa kwenye kompyuta pap, tibu. Sasa zile hospitali za tibu watu, lakini hawalipwi. Service iko. Hasa katika jumuiya ya zile health insurance na nini, kuna Wakristo na Waislamu.
Sasa wale wakasema, jamani, sisi hatulipwi, tutoa services, hakuna kulipwa, running into billions. Wameibadilisha NHIF, wamuita huu ni mkono na huu ni mkono. Wamebadilisha jina tu. Kama watu badilisha majina kwa sababu ya insurance, ukaliita basi Tahmidi, kisha ukabadilisha ukaliita jina lingine, management ni ile ile, ili kuepukana na mambo ya insurance. Na serikali imetoka NHIF imeita SHA. Sasa sisi tunataka kulipwa, hatujali nino. Wakatoa statement bao na Waislamu, kwa sababu Waislamu wana hospitali zao ambao ni faith based organization. Lakini kama kawaida yetu, muadhini na imamu hawasikizani. Tuko kwenye masala mengine kabisa ya khitma na maulidi na nini, hatuangalii zile hukuku ambao za watu. Sasa zile clinics ambazo kwamba zatoa service za Kiislamu, wao wafanya yale yale NHIF, lakini hawajalipwa miaka mingi. Tulipotoa statement, Waislamu walipotoa statement na Wakristo walipoulizwa wakasema hii wana hospitali karibu 2,000-3,000 throughout the Republic. Sasa wamewapa ultimatum serikali wawalipe au hawatotoa tena service. Watu wakaenda hospitali tambia, hakuna cha NHIF, hakuna cha SHA, nendeni private. Na private niyo Panadoli shilingi 200, na serikali haitaki kuingilia kwa sababu wala senti na wao kutoka kwa zile zile private hospital, kwa sababu hakuna kukontroliwa, hakuna controls. Ukenda hospitali hii bei yake ni nyingine, ukenda hospitali hii bei yake ni nyingine, hakuna controls. In India zile wata hospitali, maduka ya madawa hawana ruhusa kuchapisha dawa mpaka watie bei kadhaa, ili wasitumie watu. Sasa ikiwa wewe hukujirejista, na tabu nyingine ni watu wengine hawakujirejista, wakiwa hakujirejista hawawezi kununua dawa kwa zile kampuni ambayo kwamba serikali wameipa uwezo. Inakuwa hospitali yako ende kanunue dawa kwa Pharmaceutical Society ambao ghali, watu wataumia. Sasa clinics za wasiokuwa sisi wamepiga hatua, na sisi tumeingia kati pamoja na wao. Tumeambia serikali lazima sasa kuwatafuta wale watu wetu ilikuwa ni mtihani. Waislamu wakaja, tukapatikana karibu hospitali 5-6 na ziko karibu 20 au zaidi ya 20, lakini hawajui, hakuna watu wala hakuna neno. Tumejaribu kuwatafuta kwa kila namna. Kuna watu wameleta, wengine 50 million, wengine 40 million, wengine 30 million, ili tuambie serikali lazima mwalipe hawa. Sasa zote hizi ni kuonesha namna gani watu
wanapokula pesa. Uislamu yasema kwamba dhulma ni dhulma. Usimdhulumu mtu walau kana kafiran. Dhulma ni dhulma. Tumeyaleta haya ni kwa sababu inna kathiran min al-ahbari wa ruhbani la yakuluna amwala an-nasi bil batil. Watakula mali ya watu kwa njia ya batili. Kanisa au msikiti itakuwa na ikiwa hawa hula, yaonekana kuna na wengine na Waislamu wasifanye kama wao, wasiwafanye kama Wakristo. Maana kuna watu wengine hufanya michango ndani ya misikiti. Mtu pengine safari moja kulikuwa na msikiti mmoja, nilikuja kufahamu kwamba wafanya mchango ya jeneza karibu majeneza 50 msikiti mmoja. Hakuna transparency. Au wewe imamu uinuke useme jamani, kuna mtoto huyu atakusaidiwa kwa elimu. Hapa sisi tuko watu 200 300. Kila mmoja akitoa shilingi 1000 huyu achamalizika haja zake. Siku ya pili utakuja na mtoto mwingine, siku ya tatu. Hakuna transparency. Vipi? Watu wangapi waliotoa? Mangapi hawakutoa? Imekutukuliwa M-Pesa ndio ndia ya kulia watu. Saa nyingine watu husema bwana watu hawezi kutoa. Ni kwa sababu uaminifu hakuna. Mtu ataka kutoa kwa mahali ambapo kwamba pako safi. Ukiwa safi utapewa tu. Lakini ni viongozi wakitokuwa sawa. Kutokuwa sawa viongozi ndio utaona shida iliyoko. Tunataka kulaumu watu. Viongozi utaka kulaumu watu. Watu ni wagumu, watu ni hivi, watu lakini na nyinyi jiwekeni sawa. Hapa kulifanywa michango miaka ya nyuma ujengwa university kwa M-Pesa. Mpaka leo ile university haija take off. Senti zimetolewa, hatujui ziko wapi, hajujui ngapi. Kisha aje mwingine asiaje inuke aseme nataka, nani atakayetoa? Ni kwa sababu hakuna uwazi. Kwenye kanisa hakuna uwazi, na kwenye Uislamu pia hakuna uwazi. Wayasuduna an sabilillah. Hawa mapadhiri na Ukristo umekuja kama Kenya, umekuja kwa ndia nyingine biashara, British East Africa, lakini lengo wayasuduna an sabilillah. System of education imekuja kuletwa system of education, kwamba hiyo yenu uwezi mpaka ujue kuandika Kizungu na kusoma Kizungu. Haya, ile system of education baada ya miaka 20 imeonekana kwamba kunakuwa na mwanandani ndani yake, kuwafanya watu wasithamini dini yao. Hata wewe hujui kama waona watu wamebadilika tu. Mbona mtoto akishamaliza university hana haja ya dini, hana haja ya dunia, yeye na mambo yake.
Kila akisoma sana ndio yuko mbali na dini sana, na kila yule ambaye kwamba hakusoma sana huwa msahali kuidhibiti ile dini yake, yaweza kudhibitiwa. Ni kwa sababu gani? System of education, lengo dhamiri ni kuwafanya watu wadharau. Ikiwa mtoto wewe utamwambia katukue nguo yako, kanzu yako chafuni, uende zako madrasa, siku ya Jumatatu yule yule ataambiwa mtumishi ampigie pasi, amfulie, ampigie na pasi. Sasa pale anapoambiwa kwenda kutukua kanzu chafuni, umemwambia nini yule mtoto kwenye mind yako wewe? Kwamba hii haina maana, kwamba dini haina maana. Au ingie nyumbani, mtoto angalia television saa 3 saa 4, wewe nenda kalale, kesho hakuna skuli. Umwambie hapo, mama amwambie hapo mtoto hakuna skuli, ili mwate huyo mtoto aangalie hakuna skuli, manake madrasa ina maana. Watoto watoka alfajiri kuswali, adhani za wapitia kwenye mabasi stopu, na si kwamba walazimishwa, wao waambiwa ndoni, kisha toeni na senti, na wazazi wakatoa senti. Ukipiga kelele, kina Zendina mpia makelele, umekwenda mpaka makotini. Lakini watu hawasikii muadhini wala mteka maji msikitini. Hakuna takao kamwe hiyo mambo ya dini. Ukweli wa mambo ni kwamba watu hawataki dini. Kama waitaka hawezi. Kwa hivyo wayasuduna an sabilillahi, kuna kutelwa nguvu na kufahamishwa kunjia mpaka ukakidharau chako. Ni watu waidharau, kudharau dini, kuheshimu dini. Waona kwamba kuheshimu dini kubwa ni kufanya musabakatul Qur'ani siku moja siku mbili katika mwaka. That is a dynamic process. Zile madaris zataka zisimamime siku zote, elimu isaidie siku zote. Safari moja tulikuwa kwa State House, tukamwambia Mwai Kibaki, kwa nini walimu hawalipwi hawa wa dini? Mwai Kibaki akazunguka akamwambia Attorney General, siku zile alikuwa ni Amos wako, kwa sababu sisi tutoa hoja kwamba wendao madrasa wazazi wao wote walipa kodi. Kwa hivyo wale walimu wa madrasa walipwe mshahara. Amos wako akasema yes, ni CDF can do that, can take care of that. Lakini hakuna litenda. Watu wenye CDF watakula wao. Zile CDF ni corruption tupu. Watu kwa pesa wampa mbunge ana timu yake, ndrikiki. Wewe tukua hiki, wewe tukua hiki, wewe tukua hiki. Kila mmoja aleta, mimi anjenga hiki, toa resiti ziko, kila kitu, faili ziko, kuisha maneno. Gonga mimi, gonga wewe.
Kwa hivyo ni sisi wenyewe kutojiorganize. Wata serikali ifanye, sisi wenyewe tuweza kutengeneza, tuweza kuendesha madarisi zikaendeshwa sawa sawa. Tukawa na walimu wa sawa sawa, tukawa na mahali pa kusomesha sawa sawa. Manake katika kusomesha pia kuna issues. Mtu ana klasi 2 au na behewa 2, watoto wote wako hapo ndani. Miaka 15 yuko hapo, miaka 7 yuko pale, miaka 8 yuko pale. Tunaweza kujiorganize, lakini tunataka watu wajiorganize. Ittaqullaha wa nadmi umurikum. Sayyidina Ali alimwambia gavana wake alipokuwa mpeleka Masri, kama Malik Ashtar akamwambia ittaqullaha wa nadmi umurikum, organize your affairs. Ukito-organize your affairs itakuwa chaotic. Nyumbani, ukito-organize nyumbani mambo yatakwenda msege mnege. Mwisho wa mwezi wewe utahamaki huna chochote, kwa sababu hakuna wewe watu wawili, wewe na mkeo na mtoto. Chakula siku zote chatwa pipani. Hakuna siku chakula kikawabakia, au mtakula bario siku zote. Ikiwa kidogo, ukiona una friji sahali, utaika frijini. Lakini pia hizo frijini haziwekwi, utambia ni maradhi. Tupo hizo frijini au mtumisha kala. Vyakula vya Ramadhani vote umalizikia kwa watumishi. Ni kwa sababu watu hawapangi sawa sawa. Ni mwajua watu ni watatu. Kila mmoja atakula chapati moja au chapati 2. Kunani kupikwa chapati 10? Mtuzi wa nusu kilo upikwe mtuzi wa kilo 2, kilo 3. Resources hakuna. Al-iqtisadu nisfu al-maisha. Walladhina yaknizuna dhahaba. Sasa hapa mada ndefu hili. Mwenyezi Mungu asema, na wale waekao savings, dhahabu na fedha, wala yunfikunaha, wala hawazitoi, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu, fabashirhum biadhabi, wabashirie adhabu nyumu. Walladhina yaknizuna dhahaba wal fidda, imetumika. Mwenyezi Mungu ametumia fedha na dhahabu kutoka iteremke Qur'ani, na mpaka leo dhahabu na fedha ndio medium of ndio media itumikayo. Watu wakichapisha noti, hawachapishi noti tu, uangaliwa gold reserve ya inchi ile. Ile gold reserve yatumiwa dhahabu na haitumiwi almasi. Almasi ni juu zaidi kuliko dhahabu, lakini yatumiwa dhahabu. Qur'ani imesema dhahabu, basi itakuwa dhahabu. Hawajabadilisha wala hawezi kubadilisha. Wajua Qur'ani ikitoa neno, hata saa nyingine hutoa uslub ambao kwamba sio ambao ni hakika, lakini umetumika kwenye Qur'ani, watu watatumia uslubu ule ule maisha yao. Mfano, Nabii Ibrahim alimwambia Namrud, inna Allaha yati bishamsi min al-mashriq, Mola wangu atoa jua kutoka huku kwenda huku. Fati biha min al-maghrib, wewe litoe jua kutoka huku kwenda huku. Sasa angalia amenena nini? Alisema nini Mwenyezi Mungu? Fa inna Allaha yati bishamsi, jua latoka. Hajua halitoki.
Kielimu jua halitoki, lakini sisi twaliona latoka. Kwa hivyo imetumiwa sunrise na sunset. Ilikuwa ni ulimwengu watoka, kwa sababu ulimwengu huzunguka wenyewe ukapatikana usiku na mtana. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu alisema fa inna Allah yati bishamsi, Mwenyezi Mungu alitoa jua, basi na kila mtu atumie ile ile, ni sunrise sunset. Na Mchina atatumia ile ile, na Mwingereza atatumia sunrise na sunset, Mjapani atatoa yake, lakini itakuwa ni jua kwa sababu waliona jua. Uslubu uko vile vile, na uslubu wa fedha na dhahabu uko kutoka Qur'ani ilipoteremka na mpaka leo. Monetary system inakwenda kwa fedha na dhahabu. Ukiwa na pesa wewe, pesa zako ni kima cha dhahabu, na zaka zacholewa kwa kima ya dhahabu. Nisabu yenyewe ni about 185 grams. Ambayo kwamba is almost a million. Wajua dhahabu ya panda ikishuka, lakini siku hizi dhahabu iko juu sana. Kwa hivyo ikiwa wewe huna savings za milioni moja, zaka hazikupasi. Walladhina yaknizuna dhahaba, wale ambao wana hold dhahabu, wameiweka dhahabu. Walfidha, na fedha, wala yunfikuna, wala hawatoi zaka zake. Wajua zaka imeletwa kwa watu wazitumie zile pesa. Wakizihold watatoa zaka mpaka mwaka mzima. Zile pesa ikiwa hukutoa, hukuzitumia, ziko mekaa tu, basi utatoa 200%, 2.5%. Kila mwaka baada ya miaka 40 utazimaliza zote. Zaka itamaliza ile. Qur'ani ya discourage watu kuweka pesa, yataka watu watumie pesa. Kila ukitumia pesa, ikiwa wewe wajenga nyumba, wewe ona mimi nitajenga nyumba, lakini ukijenga nyumba ndivyo Mungu atakavyo. Utanunua simiti, mwenye simiti atanufaika, mwenye kubeba simiti atanufaika, fundi wa simiti atanufaika, watu wote atanufaika. Utanunua chuma, mwenye chuma atanufaika. Kwa hivyo una generate income kwa watu wote. Ukihold, Uislamu akataa kuweka kitu, kwa sababu wewe ukiwa utazitumia zile pesa, ndio pesa za kuwa na thamani na watu wengi watanufaika. Pesa zako zitanufaisha. Wewe usione mpeke. Ukitumia pesa, ukenda ukanunua vitu sokoni, wamnufaisha, wamuona yule peke yake. Kuna yule aletai kutoka pale, pia apata faida. Ndio wala yunfikuna wala hamutoi, hamuzitoi, umezieka tu. Kwa kuwa hamuzitoi, sasa hapo ndio Mwenyezi Mungu apatakapo. He will punish you. Fabashirhum bi'adhabin alim. Ametumia wala yunfikuna fi sabilillahi, wala hazitoi kwenye njia ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukitoa kwa watoa wawapa watu ambao kwamba ni deserving cases. Utawajua nini deserving cases? Mungu amekwambia
Mungu akwambia watu wakupewa ni hawa. Innama sadaqatu lilfuqara'i walmasakin wal'amilina 'alayha walmu'allafati qulubuhum wa fi riqabi walgharimina wa fi sabilillahi wa ibn sabil. Utazitoa kwenye ndia hizo. Ukitozitoa kwenye ndia hizo, fabashirhum bi'adhabin alim, wape bishara. Saa nyingine bishara, mara nyingi huko bishara ni kwa ndia mzuri, lakini saa nyingine bishara huko kwa ndia mbaya. Wale watu wakiwa peponi, wakiwa motoni watataka maji, kiu imewashika. Wenye yastaghithu, wakiwa na kiu, wakitaka msaada wa maji, yukathu, watapewa maji. Watapewa maji gani? Naam, naam, ma'u kalmuhli, ayateremki moto. Wewe chai tu kwa moto kidogo wa mnino, yakesa maji ya kutokota. Sasa itakuwa ile ni fabashirhum au itakuwa nini? Fabashirhum wa yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwil wujuha, watakunino ule uso utatoka ngozi, ule moto wenyewe ndio maji ya motoni. Ukiwa na kiu sasa utapata bishara, utaletewa yale maji, utaona ndio maji. Ukipewa maji yenyewe yatoa ngozi. Naam, bisa sharabu wa sa'at murtafaqa. Sasa wala yunfikuna fi sabilillahi, na hii fi sabilillahi ni majal mutahaddida. Watu wengi watanufaika. Umetoa pengine kwa jeshi, nchi ya Kiislamu umetoa kwa jeshi, imewasaidia jeshi wote, imeshawajia wananchi wote kwa ule kuleta amani. Umejenga nini? Pengine umejenga factory, utaagizia watu, utaandika watu, itakuwa wewe umepata wala yunfikuna fi sabilillah, ilikuwa wewe zinue uchumi wa nchi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuambia fabashirhum bi'adhabin alim. Sasa hapa katika aya walladhina yaknizuna dhahaba, yaknizuna ni wengi. Na hao wengi wana dhahabu. Sasa mbona imesema wala yunfikunaha, haikusema wala yunfikunahuma? Kwa sababu ni wengi. Ni kama pale wa intaifatani minal mu'minina tatalu, makundi mawili yamepigana katika waumini. Iktatalu, usemi iktatala, wamepigana makundi mawili, kwa sababu ile makundi si mmoja, si mtu mmoja, ni watu wengi. Kila kundi kuna watu, pengine watumia na huko watumia. Sasa imekuwa iktatalu. Na hapa vile vile wenye kutoa ni wengi.
na kitu ni kimoja, wala yunfikuna fi sabilillah. Mara nyingi watu huona kutoa ni kupungukiwa. Kutoa si kupungukiwa. Yule alokupa yeye ajua, wewe toa na yeye anakuambia irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa, warehemu walioko kwenye ardhi. Yeye atakurehemu wewe ulotoa. Waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alayhim. Watu huona ungiwa na hofu, nitawatia nini watoto wangu nikitoa? Mwenyezi Mungu asema falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Sema ni maneno mazuri, asema maneno kipumbavu hayo. Kuna haya mali uliyapata kwa akili yako. Sasa lokupa ni Mungu. Kama wewe utukwe ice cream umpe kijana chako, yule akakataa kwa kushare na ndugu zake, ukamwambia nipe ice cream, niwape naye, ambia ice cream yangu nilokupa mimi, usema ice cream yangu. Mungu ankupa mali kisha wewe usema yangu. Yatoe si yako na Mungu. Inna Allah huwa ar-Razzaq, yeye ndio aloruzuku, tena dhul quwwa, mwenye nguvu ni yeye, al-Matin wajwazi. Sasa tuingia kwenye aya ya pili ambayo kwamba ni adhabu ya wale watu waekao ile dhahabu, waekao mali basitoe zaka. Yawma yuhma alaiha, siku hiyo watapishwa na yale na mali yale, mali ya ulowaweka. Kesho inshallah tutaieleza yawma yuhma alaiha fi nari jahannam. Allahu wa rasuluhu alam. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikiwa tuendelea na kiswa chetu cha Badri, jana tuliweza kueleza namna Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyokuwa amejiandaa katika hivi vita, na Makuraish vile vile walikuwa wamejiandaa, lakini wengine hawataki vita waingie kwenye vita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaweza kuwapambanisha, kuwakutanisha makundi haya mawili katika viwanja vya Badri. Sababu liyuhlika man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina. Lengo na shabaha ni kuwa mwenye kuangamia angamie na mwenye kunusurika apate nusra, kuwe wazi yani. Mwenyezi Mungu ndio alisema kuwa lau vipote hivi viwili vingewekeana miadi wakutane mahali fulani, wangekhtalafiana, hawangekutana. Lakini ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetaka.
asubuhi ya tarehe 17 Yaum Badr. Tarehe 17 ndio siku yenyewe ya vita katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwaka wa pili wa Hijra. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ashatukua rai za masahaba kabla yake. Kina Sayyidina Abu Bakar wakazungumza, kina Sayyidina Umar wakazungumza, kina Mikdadi wakazungumza. Saad ibn Muadh akafunga kama kiongozi wa Ansar, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi sana. Sasa ishafika siku ya vita tarehe 17, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanga lile jeshi. Ameshuka, wanajeshi wamesimama kwa swafu zimenyoka, na kawaida ule komanda yupita ikiangalia. Mara akaitahamaki Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja katika masahaba amesongea mbele, yuko out of line, hayuko straight. Ile line, ile swafu hakuitimiza vizuri. Suad jina lake, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Suad, kuna kifimbo chake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweka kwenye line vizuri, akamwambia Suad, rudi katika mstari, ingia kwenye mstari vizuri. Yule sahaba mara akaruka, aujatani ya Rasulullah, umeniumiza Mtume. Watu wako katika vita, jeshi lishasimama, upande wa pili Makureshi wako tayari, panga ziko tayari. Sahaba alikuwa katika mstari vizuri na kifimbo cha Mtume, amwambia Rasulullah, umeniumiza. Watu wote wakashtuka, vipi mambo haya? Sawadi wataka nini? Ya Rasulullah, nataka kisasi. Yani mwanajeshi tu wa kawaida amwambia commander in chief, nataka nikutukulie kisasi siku ya vita. Lakini Mtume ni Mtume mwadilifu, akamwambia fimbo hii, tukua kisasi. Ya Rasulullah, uliponipiga mwili wangu ulikuwa wazi, sina nguo, na wewe lazima upandishe nguo wako ndio tukue kisasi vizuri. Kama kubwa sasa, jeshi kila mtu angalia hii scenario itakuwa vipi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapandisha nguo yake, yule bwana akaanguka kana kumbusu tumbo la bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wakashtuka zaidi, vipi haya? Suad wafanya nini? Ambaye ya Rasulullah, nataka jambo la mwisho baina yangu na mauti, niguse ngozi yako. Nataka, maana tuingie kwenye vita sisi, sijui nitatoka hai ama nitakufa, lakini nikifa nataka kitu cha mwisho nitakachokigusa ni ngozi yako ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea Mungu Suad. Jeshi likawa liko tayari, nataka kupambana sasa. Lakini kule Makureshi bado kuna watu hawajakuwa tayari. Kina Hakim ibn Hizam kaenda kumfuata Utba, amwambia sioni haja sisi kupigana bado. Watu wako tayari, farasi wako tayari, Utba ashatayarisha kipando chake, lakini Hakim ibn Hizam amwambia sioni haja, hawa ndugu zetu, hawa ni hivi, haina haja kupigana. Mara wakatoka Makureshi wengine wakasema, bana, lazima sisi tulipize damu ya Al-Hadrami. Huyu aliuliwa katika saria, aliuliwa na Waislamu katika saria ya Saria Tunakhla. Alipokuwa amekwenda kushika kile kikosi, akauawa katika mwezi wa Rajab. Kwa hivyo lazima tulipize damu ya huyu. Utba yeye akaona haina haja, kama masala ni ya kulipiza damu ya huyu Hadrami, wata si tutoe fidia. Tena akasema mimi ndo nitakailipa ile fidia, blood money mimi nitalipa. Kwa uko tayari, watu wote washatulia sasa, ataka kwenda kulipa.
Mara habari zinamfikia Abu Jahal. Abu Jahal aambiwa, bwana sikiza, Utba asema atatoa pesa kulipiza kisasi cha ule Al-Hadrami, na jeshi ni kama limetulia, halitaki tena vitani, kwenda vita. Abu Jahal akatoka mbio akaenda kwa Utba. Akamwambia, nini Utba? Wewe mbona khawafi wewe? Mbona unaomba kike khawafi? Tushafika kwenye vita hapa sasa, mambo ya kutoa pesa na nini. Ule Utba kuitwa vile akaingia ghera. Mimi khawafi? Mimi mwanamke? Utaniona mimi. Zikapanda zile hamasa na ghera. Akamtukua ndugu yake Sheiba, akamwambia Sheiba, haya twende. Walid, twende. Wakajitoa mbele wao kwenda kupigana katika mubaraza, challenge, kwa sababu Waarabu walikuwa wakipigana, hawapigani kwa mwanzo jeshi zima, kutoka wale viongozi wao ikawa ni challenge one by one moja. Sasa ile ghera aliyotiwa na ule Abu Jahal na ujinga wake ule Utba, akaona lazima mimi ni muonesho wa Abu Jahal kwa mimi si muoga. Akamtukua ndugu yake Sheiba, akamtukua na mtoto wa ndugu yake Walid, wakaenda katika mubaraza, wakajitoa wao mbele mwanzo, wakawaita Waislamu, njooni tupambane. Upande wa Makureshi huku wakaruka vijana watatu wa Kiansar, mabarobaro, damu za chemka, miaka yao takriban miaka 17. Wakainuka mbio, Auf ibn Afrah, Muawidh na Abdullah ibn Rawaha, wakaenda wao katika safu watakupambana. Utba wauliza, nyinyi na nani? Hebu jielezeni, manake wamejifinika na wako mbali, hawaoni vizuri. Mkina nani? Wakajieleza, mimi ni mtu fulani, mimi ni mtu fulani, mimi ni mtu fulani. Utba akasema, la, Muhammad, tuletee kufu zetu, tuletee watu ambao ni hadhi yetu, usiletee vinyangarika hawa, hatuwajui kamwe hawa. Tuletee watu ambao ni hadhi yetu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawageukia masahaba akamwambia, ya Ali kum, ya Hamza kum, ya Ubaidillah simama. Hao ilikuwa ni katika Banu Hashim. Wakatoka wakaenda, wakaulizwa tena, nyinyi kina nani? Wakaanza kujitambulisha, kanambia mimi ni Abdullah ibn Harith, na mimi ni Ali ibn Abu Talib, na mimi ni Hamza. Wale wakasema, naam, sasa mmeletea kufu zetu, mmeletea watu ambao ni hadhi yetu. Hamza akapambana na Utba kwa ni agement hao, watu marika mmoja. Ali akapambana na Walid, na Ubaidillah akapambana na Sheiba, wakapambana ki umri. Vita vilivyoanza tu, Ali akamwangusha Walid, akitahamaki Hamza akamwangusha Utba. Ikabakia sasa vita between Sheiba na Ubaidillah. Ubaidillah akakatwa mguu, kabwa panga, akaumia. Kina Hamza na Saidina Ali wakaenda wakamsaidia, wakammaliza Sheiba. Ikawa ndo watu watatu wa kwanza kuuawa katika vita vya Badri. Waislamu wakawa wamepata morali kuwa mbele kuko sawa kabisa. Ubaidillah akachukuliwa. Huyu hakufa Badr, alikufa baada ya siku 3 hivi kutokana na ile jeraha alilolipata. Mtume sallallahu alaihi wasallam vita sasa vikaanza kupamba moto, kaanza sasa ile grupu kuingia kupigana. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaanza kumwomba Mungu subhanahu wa ta'ala, akainua mikono, kanyanyua mikono yake juu, akimwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala awapatie nusra. Na katika vita mtume alikuwa baina kupigana na akiomba Mungu. Akaenda kupigana, akirudi kwenye hema lake akiomba Mungu. Saidina Ali ibn Abi Talib asema, hatukumuona mtu
aliyekuwa yuko mbele yetu kumliko mtume. Yani sisi tukitahamaka tumwona mtume yuko mbele yetu yapigana. Na vita vinaposhtadi, vita vinapokuwa vikali, sote ilikuwa tumkimbilia mtume kujifita. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mara mtume yarudi kwenye hema lake, yuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yualeta kwa wingi ya Hayyu ya Qayyum. Sayyidina Ali asema mara nimekwenda kwenye hema na mbona mtume katika sida, yuileta ya Hayyu ya Qayyum. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ikawa yapigana na huku yamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka ikafika hali namna anavyoomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile rida yake nguo yake ya juu ikaanguka. Sayyidina Abubakar akaiokota, akamrudishia, akampiga pambaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, tosha, Mwenyezi Mungu atakupatia yale ambayo amekuahidi. Tosha ya Rasulullah. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na hamu kubwa sana kupatikane ushindi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mara hali yake ikabadilika. Alipokuwa akipokea wahi mtume, hali ilikuwa yabadilika. Utamwona hali yake, sura yake huwa yabadilika. Mara akitulia kidogo hivi, uso wake ukaanza kunawiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamgeukea Abubakar, Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu, akamwambia abshir ya Abubakar, tukua bishara ya Abubakar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuteremshia malaika wapigane na sisi, watusaidie katika hivi vita. Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema katika suratul Anfal, idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bialfin min almalaikati murdifin. Pale ulipoomba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakujibu, akakuteremshia malaika 1000 kwa mfululizo wafuatana. Sayyidina Jibril alikuwako katika jeshi kama hili, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akateremshiwa malaika 1000 wapigane na Waislamu. Lakini walipoteremshiwa hawa malaika, Waislamu tayari walikuwa wako katika vita vimepamba moto. Hawakuteremshiwa malaika kisha wakaenda kupigana. Ni Waislamu walitoka wakaenda kupigana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba Mungu, Mwenyezi Mungu akamteremshia malaika. Na huku Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukua mtanga akaurusha, akasema shahatul wujuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaeleza katika suratul Anfal, wama ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Uliporusha si wewe uliorusha, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyerusha. Yasemekana mtanga kama ule uliingia katika mato na uso wa kila kafiri. Malaika wakateremka, na walipokuwa teremka malaika, kuna jamaa moja ambaye alikuwa amewapatia ahadi Makureish kuwa atapigana nao, akaanza kukimbia, ambaye ni Iblis. Iblis alipoona malaika wateremka alikimbia yeye, akasema inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah rabbal alamin. Huyu Iblis alikuja kwa sura ya Suraka ibn Malik. Kuanzia Makka kule alikuwa kwa sura ya Suraka ibn Malik. Na Suraka ibn Malik alikuwa kiongozi katika Banu Kinana, na alikuwa ni mtu shujaa. Akasema kwa mimi niko na nyinyi, tutapambana pamoja, tutapigana pamoja. Lakini alipoona malaika wateremka, akasema inni akhafu Allah rabbal alamin inni ara ma la tarawna. Mimi naona ambacho nyinyi hamukioni. Mimi naona hawa malaika wateremka. Inni akhafu Allah rabbal alamin. Iblis akasema mimi namuogopa Mwenyezi Mungu
Makureshi wakastaajabu, wakaanza kumuita Suraka, mbona tukimbia? Akamwambia leo si siku yangu ya kupigana. Akakimbia Iblis. Vita vikapamba moto, malaika wakaingia katika vita, Makureshi wakaanza kuanguka. Na ajabu yenyewe ni kuwa manake maswahaba walikuwa hawana mapanga mengi, na vipanga vyenyewe vilikuwa ni vipanga vidhaifu. Maswahaba wengine mapanga yao yalivunjika. Mfano wa Ukasha ibn Muhsin, huyu panga lake lilivunjika haswa. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, panga langu limevunjika. Mtume akamtukulia gongo, akamwambia hatakuwa ndaka pigana. Akamtukulia mti pale akampatia. Yule Muhsin Ukasha asema kile kijiti ama ule kigongo sijawahi kuona panga linalokata kama lile. Asema akapigana, akakata watu, akaua watu, na lile panga ilikawa yapigana nalo mpaka katika utu uzima wake. Semekana likawa maisha marefu, na alipokufa alizikwa na upanga wake ule aliopatiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kigongo cha mti. Mwingine ni Al-Abbas. Al-Abbas huyu ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika watu ambao Mtume alihusia kuwa mkimwona Al-Abbas msimpige vita wala msimuue, mshikeni tu mateka. Sasa huyu Al-Abbas alipokuwa watu wapigana, akatukuliwa kupelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba mmoja adi, yani kifupi kinono. Akamtukua, na Al-Abbas alikuwa mtu mkubwa, alikuwa na mtu na nguvu. Akampeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ule Abbas amwambia Mtume, ya Rasulullah, huyu hakunishika. Ule sahaba wa Kiansara amwambia, Rasulullah, ninakuletea Abbas, ninamshika mwenyewe. Abbas amwambia, la, hakunishika huyu. Alionishika ni mtu, pandikizi la mtu, mwenye farasi, mwenye kung'ara. Na huyu alikuwa ni malaika. Aliomshika Abbas akamkabidhi kwa ule sahaba akaenda akamtukua akampeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vita vapambana, lakini watu wana hamu ya kuwamaliza Makureshi. Watu wana hamu kummaliza Abu Jahal. Watu wana hamu kuwamaliza wale wakubwa wa Kikureshi. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf asema, mimi nilikuwa napigana, natafuta watu ambao ni wakali, watu ni wazuri, ili tupigane pamoja, kwa sababu mimi nikishindwa, yule sahaba mwenzangu ambaye ni mzuri atanisaidia, na mimi pia naweza kumsaidia. Yani tutafute grupu ambao tuweza kupigana vizuri sana. Mara kitahamaki akiangalia hivi aona kibarobaro, mara kigeuka amona mwingine, vijana wawili wa Kiansar, Muadh na Muawidh. Mara huyu Muadh amgusa Abdurrahman ibn Auf, amwambia, ya ammi, hebu nionyeshe Abu Jahal. Wamjua Abu Jahal? Ambaye anamjua. Hebu nionyeshe ni yupi. Akitahamaki huyu wa huku pia amgusa, ambaye, ya ammi, nionyeshe Abu Jahal. Mwamtakiani Abu Jahal nyinyi? Vijana miaka 16, miaka 17, mwamjua Abu Jahal? Bwana, sisi tumesikia kuwa Abu Jahal alikuwa akimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam sana, na sisi tunataka kummaliza. Yani watu wameingia katika Badri, wataka kumuua yule kiongozi wao, vijana mabarobaro wadogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu alikuwa akimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf akamwambia, sawa, kimuona nitawaonesha. Mara akipigana hivi amwona Abu Jahal yule, akawageukia akamwambia, hadha sahibukum, rafiki yenu huyo hapa Abu Jahal. Sasa wale vijana vidogo na Abu Jahal pandikizi la mtu, wakasema wata tupambane naye. Wakaenda bwana wa kwanza Muadh akaenda akamrukia Abu Jahal, akampigia panga. Ile panga likampata katika guu lake.
Mara kitahamaki Muawidh huyu pia akampiga na panga, Abu Jahal akaanguka. Wale vijana wawili kwa furaha waona Abu Jahal ashakufa, wote wakakimbia kwa Mtume, ya Rasulullah, tumemuua Abu Jahal. Mimi ninamuua. Huyu amuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam panga lake, huyu wa pili amuonesha, ya Rasulullah, mimi ndo ninamuua. Si huyu, ni mimi. Wote wamuonesha Mtume kwa tumemuua Abu Jahal. Na Abu Jahal hajakufa, amepata majeruhi tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nyote wawili mumemuua Abu Jahal. Basi watu wakaendelea vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nileteni, nataka kumuona Abu Jahal, nataka kuona jumbi la Abu Jahal. Abdullah ibn Mas'ud alikuwa kimbirikimo katika masahaba, akaenda kumtafuta jumbi la Abu Jahal. Akifika pale amuona yaroroma katika sakarati al-maut, yaroroma, kaenda kamwekea kimbirikimo, kaenda kumpanda yule Abu Jahal. Abu Jahal akimwangalia hivi amwambia, mwana mtungaji, mtoto wa mtunga mbuzi, umepanda kipando kizuri leo. Yani hakuna kipando utakachokipanda kitukufu kama hiki leo. Yani mpaka katika mwisho wa umri wake Abu Jahal alikuwa nakufa. Hebu nieleze, nani aliyoshinda, sisi ama nyinyi? Abdullah ibn Mas'ud anambia, sisi ndo tumeshinda, Allah wa rasuluhu, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio walioshinda. Ule Abu Jahal akamwangalia, akamwambia, ukinikata nikate vizuri hichi kitwa changu, kisha wapelekee wanawake wa Makka uoneshe uzuri wa uso wangu. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud akamkatilia mbali, katukua panga lake kamkata Abu Jahal. Sasa angalieni tofauti wa huyu Abu Jahal, mpaka katika mwisho wake, mauti yake, hana kurudi nyuma na kutaka msamaha na kusema kwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, kuwa na tauhid. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kuliona ile jumbe lake akasema, hadha Firaun hadha al-umma, huyu ndo Firaun wa umma huu. Ikiwa kuna Firauni, basi huu ndio Firaun wa ummati Muhammad. Firauni wa Musa mwisho alitaka kusilimu, akasema kuwa namwamini Mola wa Musa. Kaambiwa, laana sasa wazama wewe ndo wataka kuamini. Lakini Abu Jahal mpaka mwisho wake hakuna imani, ni ukafiri juu ya ukafiri. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, katika watu ambao alisema pia wasiuawe ni Abul Bakhtari. Abul Bakhtari huyu pia alisema asiuawe kwa sababu aliwafanyia wema Waislamu walipokuwa katika Shi'bi Abi Talib, akawa yawapelekea chakula, yawaangalia vizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema asiuliwe. Lakini Abul Bakhtari alipokuwa yataka kushikwa kupelekwa kwa Mtume akakataa, akasema kuwa mimi musini wate huru, kwa sababu alikuwa yeye na rafiki yake. Alipoambiwa kwa wewe tutakutukua mateka, akauliza, na huyu rafiki yangu? Akasema la, huyu rafiki yako hatuna amri hiyo, sisi tutammaliza tu. Ule Abul Bakhtari akasema, kama ni hivyo basi na mimi pia munimalize, kwa sababu sitaki wanawake wa Makka waseme kwa mimi nilimwata rafiki yangu alipokuwa yanihitajia. Basi yule jamaa akajitia katika vita, masahaba wakapigana naye wakamuua. Yule sahaba akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamueleza. Mtume akamwambia, haina neno, sisi tunataka kuwaonesha kwa sisi ni waungwana na sisi tuweza kuwafanyia wema vile vile. Umayya ibn Khalaf, huyu vita vilipokuwa vashtadi yapigana, akakutana na Abdurrahman ibn Auf. Na Abdurrahman ibn Auf alipokuwa Makka alikuwa ni tajiri yeye pia, na Umayya ni tajiri. Kwa hivyo ni watu ambao walikuwa wajuana na wafanya biashara. Na Abdurrahman ibn Auf aliposlimu pia hakukata uhusiano na
Umayya, walikuwa na uhusiano mzuri. Sasa katika vita alipokuwa pigana na Abdurrahman, ashamuona Umayya, akamwambia Abdurrahman, usiniue bana, mimi nitukue mateka, usiniue kabisa, niko tayari kutoa mali yoyote. Bilionea alikuwa, nitakupatia wale ngamia wenye kutoa maziwa kama kombozi yangu, sio na wasiwasi. Kina Abdurrahman ni mfanya biashara, kaona dili nzuri, sina haja kupigana nao, hata nimtukue mimi nipeleke kwa mtume, utapata ngamia wangu. Akamshika mateka ule Umayya ibn Khalaf, akawa enda naye kwa mtume. Mara Bilal ibn Rabah amuona Abdurrahman amemshika Umayya. Abdurrahman, Bilal akamwita Umayya, akamwita kwa jina lake. Ule Umayya akashtuka, amuona Bilal pandikizi la mtu Mwafrika mweusi atishia. Abdurrahman anamwambia Bilal, tulia bana, huyu ni teka langu, usimguse kabisa. Bilal hataki kusikia kabisa. Anambia huyu tumwate, huyu haiwezekani, hatuwezi kumwacha Umayya ibn Khalaf. Umayya ibn Khalaf ndo alikuwa amemshika Bilal ibn Rabah na alikuwa akimtesa Bilal ibn Rabah na kitesa watumwa wengi. Bilal alikumbuka zile siku zake, namna alipokuwa akiteswa, akasema leo huyu haokoki, lazima tumalize. Sayyidina Abdurrahman ibn Auf amkinga Umayya ibn Khalaf. Sayyidina Bilal akaenda kutoka masahaba, akaanza kumdunga yule Umayya, kila mtu akawa yamdunga kwa juu kwa chini. Sayyidina Abdurrahman anambia, mwateni bwana, huyu mteka wangu, ona dili yaharibika sasa. Kamdunga mpaka akafa. Alipokufa yule Umayya ibn Khalaf, aliangukia mawe. Alipoanguka pale kwa na mawe changarawe zile, akaanguka pale. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia tumemua Umayya ibn Khalaf. Mtume sallallahu alaihi wasallam, vita sasa hivi shamalizika, waliokimbia wamekimbia, wameuliwa Makuresh 70, wametekwa, walioshikwa mateka karibu 73 hivi. Upande wa Islamu hivi takriban watu 13 ama 15 hivi wameuawa, lakini hakuna mateka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa amri kuwa wale ambao walioliwa katika Waislamu wakimbiwe makaburi, wazikwe pale pale. Wale hawana cha kuswaliwa, hawana cha kukafiniwa, hawana cha kuoshwa, kwa kufukuliwa makaburi wakazikwa wale masahaba ambao waliokufa Badr. Na ukienda Badr pale utaona majina yao yameandikwa, masahaba wote ambao waliokufa katika vita kama vile. Katika upande wa Makuresh waliokufa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha wachukuliwe, watiwe katika kisima ambacho hakitumiki kikavu, wakachukuliwa wote wakatupwa katika kisima kama hiko. Walipokuwa waenda kumchukua Umayya ibn Khalaf, abebo ule mwili wake ukawa wabubujika, haubebeki. Kila masahaba ataka kumbeba, haubebeki, wabubujika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, huyu mfukieni hapo. Masahaba wakachukua yale changarawe na mawe wakamiminia pale. Ikawa ni kama ahdi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kumlipia Sayyidina Bilal ibn Rabah, kwa kuwa alikuwa akiwekewa mawe na yeye vile vile akazikwa vile vile na mawe. Kama tadinu tudan, akafanywa vile vile, akazikwa amewekewa mawe kama ndio kaburi lake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa Badri takriban siku 3 pale. Mwanzo kuangalia kama hawa Makuresh watarudi ama vipi, kisha kuzika wale masahaba. Kulikuwa na masala ya ngawira, kukusanya yale mali na kuzigawanya. Kulikuwa na masala ya prisoners of wars, mateka wale, tufanye nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka ushauri kwa Sayyidina Abubakar as-Siddiq. Sayyidina Abubakar as-Siddiq akamwambia, hawa sisi tuwachukue mateka, watulipe fidia, kwa sababu hawa watu wetu, jamaa zetu hao Makuresh
na kisha wakitulipa yale mali tutayatumia katika vita na katika kuangalia maslahi ya Uislamu. Saidna Umar akamwambia, ya Rasulullah, tuwaue wote mabwana wa Kikuresha, makufara hawa, war criminals hawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifuata amri ya Saidna Abubakar ni Siddiq, akatukua kombozi kutoka kwao, kila mtu alipe dirham 1400 au 1000 mpaka 1400, ambao hawana pesa lakini wajua kusomesha, kila mtu asomeshe sahaba 10. Watu wa Madina walikuwa hawajui kusoma na kuandika, wakawa wengine wawasomesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya mateka ilikuwa ni mume wake, binti yake Zainab al-Ausi. Yule Zainab akamtolea kombozi mume wake, akatukua mkufu aliyokuwa amepatiwa na mamake Sayyidatuna Khadija binti Khuwailid radhiyallahu anha, akampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alilia sana alipouona ule mkufu, aliukumbuka mkufu wa mke wake kipenzi chake na Khadija radhiyallahu anha. Kwa mukhtasar, hiyo ndio ilikuwa vita vya Badri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapatia Waislamu ushindi mkubwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam sababu nyingine ya kukaa pale Badri siku 3 ni kuonesha ukubwa wake na utukufu wake na nguvu zake, kuwa ameweza kuwashinda Makureshi. Inshallah Mwenyezi Mungu atupatie baraka zao. Ahli Badri ni watu wakubwa sana. Mwenyezi Mungu aliambia, ifalu ma shitum, fanyeni mnalotaka, hakika Mwenyezi Mungu amewaghufiria madhambi yenu. Katika watu ambao waliopatiwa ruhusa kufanya jambo lolote ni ahli Badr. Hata wakifanya makosa wao washapata msamaha wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sengine ahli Badr si tuwatumia makosa, tuwatumia kuwapiza watu. Ikiwa kuwapiza mwajibiwa, je, kama una haja? Watu wana haja nyingi, hatuna makazi, hatuna hivi. Tukitawassal na wao tutawassal kwa mambo mazuri. Si ukiibiwa simu wewe utawassal na ahli Badr, soma al-Badir. Soma al-Badir upate kazi, upate mke mzuri, upate nyumba, upate hiki. Inshallah Mwenyezi Mungu atupatie baraka zao, tujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.